wale hawajakuja siku ya leo sababu wanasema eti wana azma ya urais na eti wakimuunga baba labda hawata faulu kwa azma yao ya urais. Kule Afrika Kusini kulikuwa mzee Mandela. Mandela alikomboa Afrika Kusini kutoka kwa uongozi wa jamii moja ya watu weupe walio wanyanyasa watu weusi. Nyuma yake kulikuwa na vijana who qualified to be presidents. Moja akiwa Mbeki, mwingine akiwa Zuma, na mwingine akiwa Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini sasa. Lakini kwa azimio la umoja wa Afrika Kusini, all those who were qualified to be presidents waliunga mzee Mandela wakakomboa Afrika Kusini. Kweli si kweli? Mzee Mandela alipomaliza, Mbeki alikuwa rais. Kweli si kweli? Mbeki alipomaliza, Jacob Zuma alikuwa rais. Kweli si kweli? Jacob Zuma alipomaliza, ndugu yetu Cyril Ramaphosa ndio rais wa Afrika Kusini sasa. Leo nataka niambie ndugu zangu, we have in Buhungu Stadium today, sababu tusidanganyane, this is a two horse race. Tuko na farasi ile ingine ya Yuda na tuko na farasi ya Azimio. Today may I say to you, the people of Western Kenya, we have the winning horse, which is the Azimio horse in our Western stable today. Na baba ako hapa na sisi. Munanisikia? Sasa ndugu zetu wakubali, sote tuweke nguvu zetu nyuma ya huu mzee. Awe Mandela wetu wa Kenya, atukomboe sababu kwa miaka 58 ukweli na usemwe. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hapa Vihiga tukimzika mama Hana, na akasema haiwezekani iwe tu jamii mbili zinaongoza taifa hili. Alisema wakati umefika hata jamii zingine pia kuongoza Kenya. Ni kweli si kweli? There are those who called my president a tribalist. I can tell you today, I supported Uhuru Kenyatta because he's not a tribalist and because he undertook to fight corruption. The twin evils that held the Kenyan dream back when we were at par with the Asian tigers, South Korea, Malaysia, Singapore, ilikuwa ni ukabila na ufisadi. That is why I supported Uhuru Kenyatta. Siku ya leo nataka niwaambie, Uhuru Kenyatta has given us a way. Na huyu Raila Amolo Odinga huenda akawa ndio Mandela wa Kenya. Huenda akawa ndio kifunguo ambacho kitafungua uongozi wa nchi utoke kwa jamii mbili uende kwa jamii zote za Kenya. Inawezekana haiwezekani? Inawezekana Mbajuni kama General Badi? We have seen him lead Nairobi. 100 days of General Badi are better than 1,000 days of Michael Sonko. Yeye ni Mbajuni. Huyu Raila Odinga akitufungulia kifunguo, yawezekana Mukisii na Mkuria, Mturkana, Mpokot na Mbajuni kuongoza taifa hili. Lakini kwa ndugu zangu ambao hawajakuja hapa, nataka wakubali tusimame na mzee wetu. Awe ufunguo vile alifungua section 2A tukapata uhuru wa vyama vingi. Vile alifungua ufunguo wa mabadilisho ya katiba, yeye na mzee Kibaki waliongoza wa Kenya milioni 7 tukapata katiba mpya, tukapata ugatuzi. With us here today, we have the champion of devolution who led 7 million Kenyans to say yes to devolution, and that's why you have it today. Who recently, with President Uhuru, led 5 million Kenyans to say yes to devolution, to tuongeze pesa ya ugatuzi. Pesa ikuje hapa kwenye wards. Na pia tuweze kupata constituencies 7 hapa Western Kenya. Watu wa Malava muko hapa? Malava is the largest constituency. You deserve another constituency. Watu wa Munyinyi, muko hapa Kandui? Kandui na ward 7, ward 8. They deserve another constituency. Tuko pamoja?
So hiyo ndio sababu leo nimekuja nyumbani nikiwa the longest serving minister for devolution kusema devolution holds the key, na nimefanya kazi na ndugu yangu huyo Paranya akiwa chairman wa Council of Governors. Devolution holds the key to a more just Kenya, a more equal Kenya, a more equitable Kenya, and a more inclusive Kenya. That dream deferred will only be realized through Raila Amolo Odinga. Munakubali hiyo? Hiyo munakubali? So mwisho niseme haya. Hapa Western tulikuwa na nabii aliitwa Elijah Masinde wa Nameme. Mnakumbuka? Na tuko hapa na wazee kutoka Bungoma. Tuko na chairman wa Bukusu Council of Elders, Mzee Dr. Walukano ako hapa. Your Excellency Wangamati ako hapa, chairman wa Luo Council of Elders. Na wote tumesema unabii wa Elijah Masinde ulisema siku moja uongozi wa Kenya utakuja kwa nyumba ya Mulembe kupitia ziwa Victoria. Kweli si kweli? Na wakati umetimia sasa huo unabii uliotabiriwa kuweza kukamilika. Tuko pamoja? So leo nataka niseme, mimi kuna wengine wameniita Kwesule huko Bungoma. Sababu Kwesule ukipoteza network, vile Musalia na Wetao wamepoteza, kuna ndege ukiuliza anaitwa Kwesule Bungoma na Trans Nzoia atakuonyesha. Hapa Kakamega anaitwa Nangofia. Si atakuonyesha ukiwa umepotea? Huko Samia anaitwa Ugwasule. Ukipoteza network unauliza Ugwasule. Leo nataka niwaambie, mnakubali Kwesule niwaonyeshe pale serikali itakuwa? Mnakubali Nangofia ionyeshe pale serikali itakuwa? Watu wa Busia mnakubali Ugwasule ionyeshe the next president of Kenya? Sasa leo angalia fimbo hii, the next president of Kenya, serikali ijayo iko hapa, itaongoza na Raila Amolo Odinga. Thank you, God bless. Aya. Kwa sababu yeye ni ndugu yangu, tumefanya kazi karibu, nimesema aendelee, si ndio? Nimemupa nafasi ya kutosha. Sasa hivi tuna wenzetu, kabla niite baba, tuna wenzetu ambao wametoka kiama kingine. Tuna defectors wako hapa paka muwaone. Wakiongozwa na Sabula. Waingie kwa Azimio. Wale defectors member of County Assembly. Wale wanaingia Azimio la Umoja. Because the Luya Nation today has decided is the Azimio la Umoja movement. Wale MCA na wajumbe ambao wanaingia, nataka wataongozwa na huyu mama huyu na MCA kutoka Horera Ward. Amechakuliwa kule Horera Ward Matungu, na leo anatoa uamuzi wake. Na wale wengine wako wapi? They are here. Mkuja hivi. Can you bring them? They have decided on their own to cross over all MCA na wale wabunge. Aya, mama nataka nikupe nafasi. Asante. You must be an MCA or a member of parliament. Wale wengine tutawachukua siku ingine. Na kisito hapa kama chairman wa ODM hapa Kakamega, nataka upeane hawa watu kwangu kirasmi kama deputy party leader wa ODM, na mimi nitapeana kwa baba. Thank you. ODM. ODM. Baba,
Tuna ndugu zetu kwa sababu wameona chama ni kizuri na wanaamini ndani yako wamekuja nyumbani. Na tunawaambia mkuje katika chama wote mkuje tutaenda pamoja vizuri. It's better to lose in a winning team. Sawa. Thank you so much. Ule wa kwanza anaitwa Charles Odanga ANC kutoka Mumias West. Ingia hivi. Wa pili anaitwa Protas Wanga ANC Itenje Mumias West. Amenjia ODM. Watatu ni John Musilwa ANC Izuka Central Shinyalu anaingia ODM. Wanne ni Godliver Omondi ANC Kolera kutoka Matungu anaingia ODM. Makofi kwao. Wanne, watano ni Eli Kea ANC Lusheo Lubinu Mumias East anaingia ODM. Watatu ni Brian Mafunga Ford Kenya Likuyani anaingia ODM kutoka Ford Kenya. John Gome, UDP, Luandeti Ward, anaingia kutoka Lugari, anaingia ODM. Watisa, Hon Shikuku, Harrison, UDP, Koyonzo, anaingia ODM. Hon Wabuge, Anthony, Ford Kenya, Shinoko, Likuyani, anaingia ODM. Hon Geoffrey, Ondiro, ANC, Shanda Marengo, anaingia ODM kutoka ANC. Hon Imbosa Christine kutoka UDP nominated anaingia ODM. Sasa your excellency, hawa ndio nakupatia kama MCA kwanza uweze kuwapokea. Alafu tulete wabunge. Top. Haya top. Aya. Amjambo. Mimi naitwa Mama Godliver Omondi, MCA Kolera Ward. Na kwa niaba ya wenzangu ambaye tumeamua siku ya leo ya kwamba tunaingia azimio, ninasema ya kwamba tumeangalia tukaona mwangaza at the end of the tunnel. Na mwangaza imetuelekeza katika azimio la umoja. Na tunatangaza ya leo tunajiunga na ODM, tutembee na baba kwa sababu tuko na imani na uongozi wa baba. Mbarikiwe sana. Makofi. Wewe matoa ni upi guys? Kofia. Haya, wapigeni makofi wakichukua kofia zao. Asante sana. Andale Ichami, mujumbe kutoka Lumakanda Ward, Lugari, kutoka Independent, anaingia ODM. Makofi kwake. Nandwa, anakuja kutoka ANC. Marama North, anaingia kwa ODM kutoka Butere. Makofi kwake. Asante. Aya, mnaona mambo hayo? Ni zikwi kwisha. Aya. Asante sana, thank you so much. Thank you. Aya. Thank you.
Very good, well done. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, makofi kwa hawa tena. Haya. Haya, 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 haya. Let him zuri. Microphone, mic, mic. Sanitize, mic. Patia, mishima tuli. Sasa nataka kuwaita wajumbe. Sasa mjumbe wa kwanza ni deputy party leader wa ANC. Deputy party leader wa ANC, Ayub Sabula. Deputy party leader, Sabula. Honorable Ayub Sabula. Member. Deputy party leader, Honorable Sabula. Waluya oye! Waluya oye! Mimi nataka niongee kama baba yuko hapa. Mirengo Kenya hii ni mbili. Mirengo ya kwanza unafata inzi. Unaenda kula asa. Mirengo ya pili unafata inzi. Unaenda wapi? Kwa choo. Saa hii tuko na wanaume wawili Kenya hii. 2022. Anaitwa Ruto moja na mwingine anaitwa baba. Mimi sija defect kutoka ANC. Lakini mimi nimeingia leo officially kwa azimio la umoja. Wangapi wanakaribisha mimi kwa azimio la umoja? Wangapi wanakaribisha mimi kwa azimio la umoja? Na mimi natangaza hivi. Kaza baba yuko hapa. Hiyo kitu inaitwa OKA. One Kenya Alliance. Mimi ni deputy party leader wa chama cha ANC. Mimi kuanzia leo nimetoka hiyo upuzi ya One Kenya Alliance. Nimetoka kabisa. Nimetoka. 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 Nikimalizia. Nikimalizia. Simetaka nimalize. Kizito ngoja nimalize. Oh, Kizito anachunga nisianguke. Nikimalizia. Mimi nimekuja kuomba Oparanya kura yake anipigie kama yeye. Familia yake mimi nitatafuta mwenyewe. Nimekuja kuomba Atuoli kura yake kama mtu ya Kakamega. Familia Atuoli mimi nitatafuta mwenyewe. Na nimekuja kuomba kura ya ugavana wewe mwenyewe. Wangapi watapatia gavana Kakamega? Hii ni azimio la umoja, azimio la umoja. Baba be rest assured. Political parties bill hii tutapitisha bungeni. Wale watu tutalima mangume na tutawaombea. Mwenyezi Mungu awabariki, mlikaribisha. Osotsi, Mheshimiwa Osotsi, Secretary General wa ANC, ameingia officially ndani ya ODA. Makofi! Aya, aya. Mimi Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Mimi ndio nilianzisha hicho chama cha ANC. Lakini kwa sababu iko na ujinga mingi, mimi nikaamua kufanya kazi na baba. Na nimekuwa nikicheza mpira na baba kando. Lakini kuanzia leo, mimi nataka kucheza kwa timu ya baba. Nimeingia kirasmi kwa chama cha O.
Wangwe, mujumbe wa Navaholo, alikuwa kwa chama cha Jubilee. Chunali. Asante sana. Mirembe Mwesi. Mimi nimekuwa kwa chama ya Jubilee. Na baba yangu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisalamiana na Mheshimiwa Raila Odinga. Na naye salamiana na baba yako, huyo ndiye baba yako. 2022 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema anaenda nyumbani. Na ananiwaachia baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo hii Mheshimiwa Raila Odinga anataka kusimama hapa nikikwambia kwamba wakati ikifika mimi ni leo niingie Azimio. Wakati ukifika mimi nitatembea na chama cha ODM. 2022 I'm going to vie kwa chama cha ODM. Haya mheshimiwa Shinali, mjumbe wa Ikolomani, ako wapi? Hayuko hapa. Oh. Oh. Okay. Ako. Karibu karibu mheshimiwa Shinali, mjumbe wa Ikolomani. Alichaguliwa kwa chama cha Jubilee. Haya, mimi Bernard Masaka Shinali, mimi ni mjumbe wa Jubilee, na baba, mimi najiunga na Azimio kwa sababu nina wakubwa wangu, nina Secretary General, nina party leader wangu Uhuru Kenyatta. Mimi bado niko Jubilee, lakini najiunga kirasmi na Azimio la Kenya. Asante. Aya. Mugeti sasa, eh? Oh, picha. Wale wabunge ambao wameingia Azimio wakuja hapa pikwe picha na baba. Wabunge peke yake. Wabunge Sabula kuja hapa uonekane. Sabula kuja hapa uonekane na baba. Hey, hapo. Aya, tuketi sasa. Na tutaenda hivyo kule Bungoma, kule Puzia, kule Viika na kule Trans Nzoia. Tuko na watu wengi ambao wanataka kuingia kwa chama. Mnasikia? Leo ni leo. Sasa nataka nichukue fursa hii nimkaribishe baba aongee na Wakenya wote katika nchi yetu. Na mjue leo sisi Waluya tumetoa msimamo wetu wa kwenda mbele. Karibu baba. Engineer Ward Field. Hello. DJ. Hapana leta mchanganyiko. Nataka lero ni lero avulanga mkambani mwei. Mugamba numuvei,
Kakamega hoye! Kakamega hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni! Abantu befu murembe! Murembe handi! Muli moyo! Leo nina furaha zisizo na kifani. Ninafurahi sana kwa watu wa Ingo. Leo mnatuonyesha sisi mapenzi ambayo haina kifani. Kwa hivyo mimi natoa shukrani sana kwenu kwa makaribisho na heshima ambayo mmeonyesha siku ya leo. Kenya yote inatazama Kakamega leo. Macho yote iko Buhungu. Walisema haitawezekana. Imewezekana haijawezekana? Imewezekana haijawezekana? Wengine ambao wanasema siasa duni hawaelewe Kenya imetoka wapi, iko wapi. Hawajui maana ya azimio. Wanasema tio hii yende ifanywe Kondele. Hawaelewi. Hao wote hawaelewi Kenya. Pesa za duni ya ukabila ndio azimio imekuja kumaliza. Wewe Omondi, mwambie huyo Omondi, kijana huyo ni kijana mchachari. Mwambie yeye babu ya baba yake amezikwa Kugenya. Yeye nataka Kugenya huko. Na babu ya baba yuko hapa, amezikwa hapo hapo Matungu. Sawa sawa. Baba ni Mkenya. Na ndio Nabongo ambaye amebaki sasa. Sasa juzi tulipokuwa kule Kasarani, tafadhali vijana, kimya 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 vijana, tafadhali tafadhali tafadhali, tulipokuwa kule Kasarani nilitoa jawabu kwa Wakenya. Mwanamke walikuwa wananiuliza, toa uamuzi. Mimi niliuliza, baba endelea siendelee? Aendelea siendelee? Wakapo nasema baba endelee, nione kwa mkono. Mimi nilitoa jawabu na nikasema sababu, na vile vile nikatoa point 10. Sababu gani mimi nitasimama, na nikisimama yale ambayo mimi nitatekeleza ili kuboresha uchumi wa taifa letu. Nilisema Kenya tayari imekuwa na ukombozi mbili. Ukombozi wa kwanza, tafadhali kijana, wewe wacha hao watu bwana, wewe wacha uchochezi wewe. Ukombozi wa kwanza ileta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ukombozi ya uchumi. The economic liberation of Kenya. Na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mimi nataka kuongoza vijana ili tuweze kurekebisha uchumi wetu ipanuke. Hapa mkoa wa Magharibi kuna watu wengi wanatoka hapa kila mwaka kwenda kutafuta kazi. Ukenda Nakuru kumejaa Waluhia, Wajaluo, Wakamba na Wakikuyu. Ukenda Nairobi Waluhia wamejaa. Ukenda Mombasa namna hiyo.
wengi wanaenda kule kwa sababu hawana chaguo. Hapa hapa Ingong hakuna kazi. Kazi hakuna Kakamega, hakuna Bungoma, hakuna Busia, hakuna Vihiga. Sivyo? Tunataka kuona kama uchumi eneo hii inarekebika na kazi inapatikana hapa hapa Kakamega. Patikana Vihiga, Busia, Bungoma na kila mahali eneo hii. Leo hii nimeleta hapa wapi yule yule mtu wa Mumias? Wapi yule investor? Nimeleta hawa watu. Kwanza tulisema tunataka kuona kama Mumias afanya kazi. Walipopeana kandarasi mbeleni huko, wale wengine, huyo Mondi na wenzake wakakimbia, wakatoa masharti mengi zaidi. Na jamaa akatoka, wakaenda mahakamani. Sasa kule kubunge ilitoa masharti, yule receiver ikafuata yale taratibu yote ambayo bunge ilitoka ilitoa. Sasa huyo receiver ameleta tena mfadhili mpya. Unaona huyu? Mimi nimeambia yeye nataka ndani ya miezi sita Mumias nafanya kazi. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa namkabidhi yeye gavana Oparanya. Sawa sawa. Karibu. Karibu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Thank you. Thank you. Sasa hatutaki maneno ya domo kaya. Pa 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 pa. Muulize Ruto amekuwa akipiga kelele sisi na Kibaki tuliweza kama Mumias afanya kazi. Ruto amekuwa kule tangu 2013 mpaka leo, anasema akirudi kwa serikali ndiye ataleta. Kwa nini hajaleta miaka hizo zote eh? Sisi tunasema na tunafanya, lakini tutafanya mengi zaidi. Tunataka kuanza kujenga viwanda hapa Kakamega ili tuweze kufanya kitu naitwa kwa kimombo value addition kwa mali ambayo ziko hapa, na hiyo italeta ajira mingi kwa vijana hapa kwetu. Nilisema vile vile tunataka kitu naitwa pesa mfukoni. Pesa wapi? Ya vijana na kina mama. Niongea juu ya mambo ya baba care. Baba care kwa upande ya matibabu, ambaye Wakenya wote kama wako wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa. Na vile vile nimesema wale wafukara ambaye hawana mapato yoyote, wale jamii ambaye kwa sababu moja wengine hawana mapato, ngine inaitwa the rural poor, inaitwa the urban poor, tutaleta social protection program katika taifa letu. Na jamii wale ambao hawana mapato kila mwezi watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kubadilisha hali ya maisha katika taifa letu. Watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, watapata nafasi sawa kuanzia nursery, kuingia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu kupanda elimu. Sawa sawa.
Na sawa? Kwa hivyo mimi na nyinyi nataka tuungane pamoja. Na mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari vijana? Mko tayari? Kwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na risasi na bunduki. Bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho. Risasi ni kura. Sawa sawa. Ili baba kama amri jeshi mkuu anatoa amri. Anasema forward march. About turn. Fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Asante sana. Sasa azimio. Azimio tibim. Azimio tibim. Azimio ria. Azimio terala. Azimio terala. Asante sana, Mungu awabariki. Ni muongo, asemaye kesho ni muongo.